Nani anafurahia hilo wazo?
ajue leo vile inasemekana. Unaelewa eh? Atanifungulia. Hii ni Qur'ani sura ya 2. Nasoma aya 6. Lakini kwa sababu hawa watu si Waarabu, wao wanaweza kusema tunawaacha kusoma Qur'ani. Kwa sababu hii ina tafsiri ya Kiarabu na Kiswahili. Kwa hivyo tutasoma. Bakara ni sura ambayo inapatikana katika Qur'ani, ndio sura ya 2 aya ya 62. Sikiliza hii. Katika walioamini mitume wa zamani huko, wakiwemo Wayahudi na Wakristo na Wasabai. Wasabai sasa ni wale watu ambao sio Wayahudi, wanaitwa Wakristo sasa, na wale wengine ambao walikuwa wana imani kama ya Kikristo, lakini inaonekana iko tofauti kidogo na wao. Yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika. Hiyo aya inasema hivi, kuna watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna watu huko zamani wakiwemo Wayahudi, wakiwemo Wasabai, wakiwemo na Wakristo zamani, wote watakaomwamini Mola wao, Mola wa nani? Mola wao, hao watakaomwamini watapata thawabu kutoka kwa huyo Mola wao. Anasema kitu cha muhimu hapa ni thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, riwadi kutoka kwa Mungu. Kazi yako kubwa ni imani, kuamini. Anasema kuamini. Na katika urafiki anasemaje? Sura ya 5, sura ya Maida, tutasoma aya ya 82. Maida 82. Kidogo tunamaliza kama dakika 6-7 hivi tutakuwa tumemaliza. Maana yake nataka tukuje kuzungumza maneno kwa undani. Basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yale waliyoyasema. Bustani ndefu zipitazo mbele yake mito. Sasa wale ambao watamwamini Mwenyezi Mungu, thawabu yao ile amesema, thawabu ya riwali, wataingia katika bustani zake huko mahali amepanga. Hakuna mtu anataka ukaa hapa duniani. Unataka ukaa duniani au kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu? Wewe unataka kwenda wapi? Ukaa hapa baada ya dunia kuisha, jahanam, ama kwenda kwa Mwenyezi Mungu kupata thawabu yake? Unataka kwenda kupata thawabu. Kwa hivyo Muislamu anajua kwamba akifanya ibada yake vile inafaa, anaingia kupata thawabu yake huko kwa Mwenyezi Mungu wake. Na Mkristo pia tutaambiwa anaenda wapi. Lakini aya ya 82 inakuja kitu cha muhimu zaidi kuliko hiyo. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Waislamu ni Mayahudi na wale vishirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki. Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kosha hapo. Inasemekana kwamba zamani wakati wa Mtume Muhammad kuna watu ambao walikuwepo, maanake Muhammad alipata kama Ukristo na Uyahudi huko duniani. Amezaliwa miaka 370 baada ya Ukristo kuwepo duniani. Yesu kupaa mbinguni, ndio Muhammad akaja. Anasema alikuwa na urafiki. Kuna maadui zake wale walikuwa wasikizani, na kuna marafiki zake. Maadui zake wale walikuwa wasikizani ni Wayahudi. Wale Wayahudi wale ndio walikuwa wasikizani vizuri. Lakini utawakuta walio marafiki wa karibu na Waislamu ni Wakristo, wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sasa wewe na Muislamu mlikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu alisema Muhammad anaye wale walikuwa na wewe sana.
inaitwa hijra. Alipoenda Madina ndio akapata nguvu huko ya Uislamu na ukakuwa na nguvu, akarudi kuteka mji wa Maka baadaye. Sawa sawa. Alipotoka hapa Maka akienda Madina, unafikiri alipokelewa na nani? Unafikiri alipokelewa na nani? Na ndio Uislamu unaanza wakati huo. Alipokelewa na Wakristo waliokuwepo hapo kwa Madina, wakamkana yeye, wakakaa marafiki, wakamjenga, akapata nguvu ya kijeshi, akasilimisha wengine wao wengi, maana walimuamini kwa kupenda kwao. Mtu akiamini dini anaamini kwa kupenda kwake, na akikataa anakataa kwa sababu hajaamini vizuri. Kwa hivyo wale waliomwamini akatembelea watu wa jeshi lake akikuja kutoka Maka. Kwa hivyo urafiki wa Wakristo na Waislamu huko tangu zamani. Wewe unataka kuleta wadui leo, wewe ni nani? Unanielewa eh? Wewe ni nani unataka kuleta wadui leo? Kama unaniamini, unasema kweli na unasikia hani maneno ambayo nimesema ya kweli, jipigie makofi. Sura 29 hii. Nikimalizia hivyo haya ya mwisho nasoma. Ile nyingine nitaisoma, nitasoma wakati mwingine. Unajua ukitaka kuwa mjanja katika mambo haya ya dunia, usije ukala chakula chote kikaisha halafu usialikwe tena mwenyewe. Sawa sawa. Leo kwa elimu yangu nitaacha kidogo ndio niitwe tena na mwalimu. 29. Wewe naona uandike. Kama ungekuwa ungeandika hapa. Nikitoka unamwambia Ibrahimu njoo hapa tuketi hapa tuongee vizuri. Halo. 29 hii 46. Sawa sawa, sikiliza hii. 46. Hebu soma. Sikiliza hii. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu. Hawa watu waliopewa kitabu ndio hawa. Hawa Wakristo wanaitwa na Waislamu na Muhammad na Allah, watu waliopewa kitabu. Kwa Kiarabu inaitwa yaumul kitab. Watu wa kitabu ni hawa watu. Wala msibishane na wao. Ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri. Ila kwa majadiliano yaliyo mazuri. Haifai majadiliano ya magombano na kutofautiana. Tujadiliane kwa majadiliano yaliyo mazuri. Wewe na Allah nani ana akili? Wewe na Allah nani ana akili kuliko mwingine? Allah ana akili kuliko wewe, na anasema usibishane na mimi kwa majadiliano ambayo si mazuri. Tujadiliane kwa majadiliano mazuri. Majadiliano mazuri na maanisha nini? Ya ushahidi wa maandiko. Kama kitu hakipo kwa maandiko, yaache, usilete matusi. Tunaelewana wapendwa? Muislamu unanielewa? Kama unanielewa takbir. Mkristo unanielewa? Kama unanielewa haleluya. Tunaelewana? So haya ndio mambo ambayo yapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoheshimika, kilicho kitukufu. Na hapa katika hiki kitabu kitakatifu nacho pia kina andiko linapatikana. Hii hata sisomi maana mnaijua. Isaya sura ya kwanza aya ya 8. Maandiko yanasema njooni tujadiliane pamoja, asema Mwenyezi Mungu, njooni tujadiliane. Sasa mwenzako akija mjadiliane, si mabishano, ni kujadiliana. Unanielewa eh? Wewe kwa sababu hujui Kiswahili unakuja na mabishano. Unanielewa eh? Sasa tatizo si kwamba ni kubwa, ni kutoelewa lugha. Kuna tofauti ya majadiliano na mabishano. Sio mwambie mwenzako kuna tofauti ya mabishano na majadiliano wewe. Majadiliano yana ushahidi, yana vitengo, yana nini, yana kuelewana, yana kucheka, yana kunyamaziana kidogo, ni kujadiliana. Sawa sawa eh? Alafu andiko la mwisho kama unaandika ni hili, liko katika Petero wa kwanza 3:15. Hili nalo utalisoma. Petero wa kwanza ndio usiku. Ndio usionekane mjini kizungu, si ndio? Mama hapo naambia wewe mgambo usome hata niko. Ibrahimu amesoma maandiko mangapi wewe umesimama hapo? Basi nawe pia usome hili. 3:16. Nasema 15. 3:15. Unasoma zile zinaandikwa na black peke yake. Sawa sawa? 15. Umeipata eh? Mm-hmm. But sanctify the Lord God in your heart. Listen to this. Sanctify the Lord God in your what? In your what? In your what? In your heart. And be ready always to give and
and always be ready to give and be ready. Rudia, be ready. To give a what? An answer to every man. To every man. Ibrahim ni man. I'm on top of the every man manake you are free. Sawa sawa. Wa mama na vischana wote na wavulana na wazee na wakongwe kwa hili andiko wanaitwa man. Sawa sawa. Everybody who asks God, who asks you a reason of the hope that is in you. If you are asking the reason for the hope that is in you, be ready to give an answer. But with meekness and fear. Hey, unaielewa eh? Hiyo nimekuachia hiyo challenge. Sasa mimi ningependa nikuhimize kwamba kuvumiliana ni jambo la muhimu sana. Kuvumiliana katika imani zetu. Kuvumiliana katika maoni yetu. Kuvumiliana katika mazungumzo yetu. Kama watoto wa baba mmoja. Wakristo wote, Wagedhomu, Jehovah's Witness, Pentecoste, Mkatoliki, Msabato, wote ina hiyo pepa yako yenye ulikuwa unasema, hao wote wamefiwa na Yesu katika ule msalaba, wanamwamini Yesu. Si ni kweli? Kuna yote katika hao ambao waamini Yesu? Au tumewataja Wakristo wote, kuna yote amini Yesu? Kuna yote? Wote kitu kinawaunganisha ni nani? Sasa wewe ni nani na huku kufa msalabani unaanza kuwahukumu kwamba hawa si wa kisawa sawa. Wewe ulikufa msalabani. Ni wewe ulikufa? Ni wewe. Kwa hiyo sasa waachana na mtu ambaye alifiwa na mwenyewe katika msalaba. Wewe ishi maisha yako kama amekataa maoni yako. Waachana na yeye, endelee na imani yako. Mpende kwa sababu ni mwanafunzi mwenzako, mpende kwa sababu ni Mkenya mwenzako, mpende kwa sababu ni mwanadamu mwenzako. Na Waislamu nao tunaambiwa sisi watoto wa Ibrahim. Sawa sawa. We are all sons of Abraham. Unaelewana eh? Unaelewana wapendwa? Sio tunamalizia hapo kwa leo. Lakini kama kuna swali, kwa swali moja. Ama maswali mawili. Kwa sababu unajua kula wali wakati umepoa si vizuri. Wali unaliwa vizuri ukiwa moto. Sasa wali moto. Kuna swali lolote? Swali tu, tupa swali. Tupa swali hapo. Any question? You have any question? You have a choice, so you can have to stop. In that person, Uliza. Yes, sir. Oh, yeah, thank you. Tiga makofi, tiga makofi. Ndio ubaya kukaa mbali. Sasa unaona vitu vimekupita. Hii ni mtu akupatiwa dhawabu. Asante sana. You must always be observant. Kitu kiongelea unasema. Hizo those books you don't give them together. So thank you so much for that. Any other questions? Yes. Shout you out. Yes. Yes. Nauliza wa Kristo wale wa Katoliki wanaomba kupitia kwa Mariamu. Hivi na sisi tunaambiwa ni katika jina la Yesu. Sawa sawa, Biblia inasema hivi. Hiyo kitu yenye ameobserve inaitwa doctrinal issue. Hiyo ni doctrinal issue. Doctrinal issue ni kusema wewe unaenda kwa naenda Nairobi, sawa? Kutoka hapa sisi kutoka sasa tunarudi tangu. Kuna shida gani kitumia Eastern bypass niingie Thika Road? Hiyo si tutaingia ba. Lakini katakuwa karefu kidogo. Na nikitumia kangondoro tutaingia bado. Ni mtazamo ya mtu ile barabara ameamua kuitumia. Sawa sawa. Lakini sema lakini. Kuelewa kwa huyo mtu ile kitu inaitwa the foundational doctrine hapa. Ndio ameshindwa kuelewa point fulani. Point fulani kuitafsiri. Sawa sawa.
Sasa ule utafsiri ndio unaleta hizo tofauti zako ambazo unaziona. Na huo utafsiri ndio ulifanya wa protest wa kujitie kutoka kwa Katoliki. Kwa sababu alisema hii hapa, mbona Biblia inasema hivi? Na mbona hawa wanafanya hivi? Mbona tusifanye hivi? So hizo tofauti ndio zilikuwepo, lakini mwisho wa safari kitu kikubwa katika maisha ya Mkristo yeyote duniani ni kuamini msalaba. Unaelewa nini? Hizo zingine zinaitwa doctrinal issues. Kama hukujua, kama hukujua. Waislamu leo tukianza na wao. Leo tukianza na wao. Sawa sawa eh? Ukiuliza Ibrahim atakwambia ni vile wewe unatuni. Kwamba pia Wakristo, Waislamu wana madhehebu yao. Madhehebu, sema madhehebu. Kuna Washia, kuna Wasuni, kuna Ahmadia, unajua? Lakini wote ni Waislamu. Unaelewa eh? Kitu kinachowaunganisha ni Uislamu. Tofauti yao watu ni nini? Ahmadia ama Ushia katika kuswali kwao, akisimama kuswali akisema Allahu Akbar, yeye haweki mikono yake hapa kama msuni. Kweli? Yeye anasema Allahu Akbar, anaweka mikono yake, anapiga dua yake, anapiga swala yake, anapiga sura yake kama ni sura tu Al-Kahfun, anamaliza, anarukuu, anaswali. Yaani hapo tofauti ni kwamba Muhammad, Mtume Muhammad hakushika mikono yake hapa, lakini msuni anakwambia alishika. Sasa hiyo si tofauti ya kumfanya si Muislamu. Muislamu huyo. Unaelewa eh? Vile tunavalia unaweza ona wa differences zingine zinatokea eh, mtu anavaa hivi anasema hapana usivaa hivi, unavaa hivi unavaa hivi. Hayo ni mambo ya kiinje, lakini mambo ya kiimani ni yale yale. Sawa sawa hivyo unamvumilia mwanzako kwa sababu aliposoma hiyo aya. Nilikuwa niulize swali lakini alitakuwa vizuri, taarifa kutoka vizuri. Unaona ukiangalia mlima mountain ama ahiri, ukiangalia mlima hivi utasema huu mlima ni mrefu sana kwenda juu. Lakini ukienda upande ule barabara ya huko ukiangalia hivi utaona huu mlima ni kama flat. Alafu huko mwisho unaenda juu kabisa. Sasa upo sababu ule mlima ni flat bwana. Nami nitakwambia pana, mlima ule ni juu sana kwa sababu nimeuona kutoka kwa mtazamo mwingine. Sawa sawa. So ukiona namba 9 ukiwa umesimama hapo uchore 9 uiangalie, na mwingine asimame hapa achore hiyo 9 iangalie, itakuwa namba 6. Sio unaona kama 6, mimi naona 9. Unaona tofauti gani? Si uje usimame upande wangu ndio uione. Unaelewa eh? Hizo ndizo differences ndogo ndogo ambazo zinafaa maisha ni kutambua. Tunaelewa na eh? Ama uchore M hivi, alafu usimame upande ule mwingine. Unaiona kama W. Anasema hii ni M, anasema hapa hii ni W. Kuna makosa, mimi sina makosa kwa sababu ni pale umesimama ndio pana mtegemea. Naelewana eh? Swali la mwisho. Swali moja limetoka juu lingine chini. Yaani juu upande hii mumefilisika kabisa. Hamna swali lolote. Ana question. Okay, if there is no any question. With the permission of our principal, I want us to make a vow. Just a promise to each other. Making a promise to each other from today. As we begin this journey, we will be tolerant towards each other in our opinions. Kwa sababu huyo jamaa ambao unamletea majibu sahihi, wacha nikwambie kitu ya reality. Mimi nilikuwa mwanafunzi kama wewe, alafu mimi nimezaliwa kama niko Muislamu na si Muislamu wa kuokotwa barabarani. Nimezaliwa kama niko Muislamu. Unanielewa eh? Nimekuwa nikiwa Muislamu, nimesoma masomo yangu ya dini madrasa nini kidogo kidogo, hata vile unavyoona si batishi. Lakini nilipofika niko mtu mzima hivi, niko mkubwa, nikasema ah, mbona pia naona kuna uamuzi naweza kufanya. Sawa sawa, nikafanya huo uamuzi. Nikamwambia mzee wangu, mimi leo nimeamua kufanya uamuzi huu. Akaniambia ndio, nimesikia vibaya, lakini hakuna kitu nitakufanya, wewe ni mtu mzima, kama umefanya uamuzi huo ni sawa. Nikamwamini Yesu Kristo. Unaelewa eh? Mimi leo ni Mkristo.
lakini mzee wangu ni Muislamu na rafiki yangu. Unanielewa eh? Ndani ya kweli kama sisi wenyewe ndani. Wewe ni nani mtokokana na mimi? Unanielewa? Kwa hivyo ni maamuzi ya watu. Unaweza kuwa mtu mzima hapo ufike kesho usidimu. Nani atakuuliza? Wewe ukaa hapo ukielewa vile tunakaa kwa. Ukiona kiingii ukae. Sawa sawa. Don't force your faith on other people. Just talk. Reach your faith in friendship, in love, in openness, in interview. Sawa sawa. Na uheshimu maoni ya watu. So tunaanzia hapo kwa sasa. Kama mnahitaji vingine vya zaidi, sasa vio vitakuja next time. Maswali magumu kidogo na mijadala migumu kidogo wakati ule ujao. Lakini leo kwa sababu mimi nataka pia nibaki kuwa mzuri kwako. Nipigie tu makofi. I want you to promise your friend who is seated next to you. Tell him, turn around and look at somebody. Tell him, bro. Can you say bro? I know we are going to get out of this place. When you find me out there, please treat me well. Because I have treated you well today. Lakini that is a promise. Sawa sawa. Huyo jamaa ambao unamwangalia. Angalia tena, mwangalie. Huyo jamaa ambao unamwangalia leo. Ngoje tuone mwanzo hivi unasikia. Leo utakupata yuko sio. Sasa utakupata ni KDF. Kesho utampata ni GSU. Na kumetoka vurugu town, ndi atakuangalia kumbuke ile fujo yako ya high school. Ndio utashinda utajificha wapi? Tengeneza njia zako sasa. Atakuona wewe ni nini. Atakupatia nafasi. Sawa sawa. We will help each other as we go ahead relating and depending on the relationship we had from childhood. Sawa sawa. Relate with people well. Uwezi jua kesho itakupeleka wapi. Nenda Dubai kesho. Utapata huyo ambao unampigia kelele, ndiye anasimamia interview ya maclerk wa hiyo kampuni huko Dubai kwa sababu baba yake anaishi Dubai leo. Wewe baba yako si bado anachunga mbuzi huko kijijini? Unataka kushika mkono huko Dubai. So relate with people well because you never know where tomorrow you will be. Sawa sawa. Madifference ndogo ndogo za ujana kukumbuke, unaletea watu mafunzo hapa na wewe bado unalipiwa school fees kama yeye na kiatu unanunuliwa kama yeye. Sawa sawa. Be a good person. Otherwise, we go to work. I want you to make a prayer with me. And this prayer is a very honest prayer. It's a prayer to God. And this prayer you have to make it. Hata kama ni Muislam ama ni Mkristo kwa sababu haina mambo mengi. Hata ukisikiliza vile nakaa inakaa ya kisomo. Say my God and my Lord. This day, I promise myself. I promise myself before you. I will relate with people just like you relate with them. I will be merciful just like you are merciful. I want to be like you. Now and even tomorrow. So help me, my God. Amen. Inakaa vizuri. Na kama wewe ni Kristo na unajua kwamba kuna tatizo linakusumbua na ungependa leo kaondolewa na kwa kitu kinaitwa kutoamini na kutookoka. Ningependa nikuombee umoja. Ningependa nikuombee uokovu. Ongea kwa sababu hata leo hata kama ni nini leo lazima nishikie hiyo gift hii wiki ya mwisho ya shule nikienda holiday nienda na hiyo gift ya presentation. Ninani ningependa kukuombea. Ningependa kukuombea. Ningependa kuokoka. Just come. Just come. Unasema leo hiyo gift ile imetoka sio ile ya kawaida, sio ile nimezoea. Ningependa nipatiane Yesu nafasi maishani mwangu kama. This is a very simple gospel of the cross. A very simple gospel of the cross. You want to come back to your life and receive the life of Jesus. Mimi sikufa kwa msalaba, unajua hiyo damu ilimwagika sisi.
sawa. Want to make this prayer. Emmanuel means God with us. So the Lord is with us. This day you will remember it a very long time. 15th of this month of December. Only 10 days to Christmas. The Lord has become your Lord. Live for him. Walk with him. Show love to people. Just like that. See, Lord Jesus, this is my death. He died on that cross. Today I believe in you. Thank you for the finished work of the cross. Be my Lord, be my God. In Jesus' name I believe. You have been born again. So there's nothing serious beyond this. This is the most serious thing that you have ever done. Father, in Jesus' name I thank you for your man. How I pray that may this young man walk in your wisdom, walk in your knowledge, understand the grace and the purpose of his life. Now and even tomorrow. Thank you and we honor you. Thank you for the anointing of the Holy Spirit and the unction of the saints in his life. I pray and may the power of the cross always be upon his life. May the power and the conviction that has come over him by the blood of Jesus and in the Holy Spirit be his guiding defense. Bless his family. May you through him meet the points of the needs of his family in a manner that by the time we come here next time, oh, it will be a witness. Which command? One. I pray for the next 3 years in this school that Emmanuel will be a mirror. Every person will be looking and saying, in the name of our Lord, you shall see the head and not the tail. In the name of our Lord, by the working of the Holy Spirit, you shall portray and display the works of the cross, not only now, but even tomorrow. In Jesus' name we pray. Amen. I bless you. I bless you. Imeandikwa lakini utaichukua tu. I had given this Bible to my wife as a gift. Yeah. During our anniversary, our 18th anniversary ya kukaa kwa ndoa. Sasa leo ninaipeana kwa. Nitaenda kujitetea. Hiyo ingine niachie. Hiyo ingine niachie. Nilikuwa nime present to Emmanuel Ruhu. Challenges.
but the Lord of challenges has already gone before you to make the foundations on where you're going to land this time. Things are not going to be the same. When you get home, you realize that God would have gone before you and made a soft landing for you in the name of our Lord. When you come back here, you will be carrying a testimony of what God has done. Your parents will have an easy way to get what you need to school in the name of our Lord. Amen. And if you have any addiction, any kind of addiction in character, in habits, I will be coming back to deal with that. But for today, I want to pray for you. Make a way for your habits, for your school fees, because it's a challenge. Sawa sawa. Raise up your hands to God. Father, in Jesus' name, how I thank you for these young people raising their hands up to you. They have surrendered knowing that every single help comes from you. And today, raising my voice today, I pray that may you meet with each and every need of theirs in the name of the Lord. I may not be able to stretch my hand upon each and every one of them, but your outstretched arm, oh Lord, is upon them today. I pray for their needs in their families. Lord, provide peace where there is no peace. Provide school fees for those ones who are struggling with school fees. I pray, provide food for they who have no food at home. In the name of the Lord, I pray not only for peace of their minds, but also peace in their families, in the marriages of their parents. I pray for a special grace. Those ones who do not have fathers, I pray that may you be their father in Jesus' name. They who have no mother, I pray that may you fill that gap now in the name of Jesus. Those ones who have health problems and issues, I pray, come over them, O Lord, and heal their hearts, heal their problems, in the name of our Lord. May God bless you, say amen. Amen. May God keep you. Amen. May He go before you and fight for your parents and yourselves. Amen. May you prosper. Amen. May your dreams come to pass in Jesus' name. Amen. May every challenge before you be broken into pieces by the hand of God. Amen. In Jesus' name. Amen. Go and prosper. Shalom, shalom, God bless you. Amen.